Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa mtumishi Dennis Sita Majani. Leo somo letu linakwenda kwa kichwa cha habari, ukaribu wa mzazi kwa mtoto ni tiba. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana kwa neema hii ambayo umetupa sisi watoto wako. Umetulinda Bwana tokea asubuhi. Bwana, tumekuwa hai mchana, tumekuwa hai mpaka sasa, tumekuwa hai. Kuna wengine hata wapumui, wanapumia tu oxygen, lakini Bwana sisi hapa sio kwa sisi ni wakarimu sana, lakini Bwana ni kwa neema yako. Asante Bwana kwa neema yako. Ninakuomba Bwana upate kunipaka mafuta mabichi, ili nitakapokwenda Bwana kulinena neno lako Bwana, watu wote wapate kulielewa na wapate kuishi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo neno letu litatoka katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 6 mpaka 7. Nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Nao nasema: na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe ukawafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketiko nyumbani katika nyumba yako, na utembeako njiani, na ulalako, na uondokako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Musa akiwa anaambia wana wa Israeli jinsi ya umuhimu kuwafundisha watoto wao sheria ya Mungu au maagizo ya Mungu. Kuna umuhimu mkubwa wa mzazi kumfundisha mtoto mambo ya kimungu, maana mwalimu wa kwanza wa mtoto ni mzazi wake mwenyewe, na mzazi anaweza kumfundisha mtoto mambo yote ya kimwili na kiroho. Mzazi, usipomfundisha mtoto wako kama Musa alivyoamuru katika maandiko matakatifu, utajikuta unawalaumu walimu wake wa darasani bure, maana maadili mema huanzia nyumbani. Ujumbe huu ni wako wewe baba, wewe mama, ambaye uko bize kutafuta pesa usiku na mchana, na ukirudi nyumbani uko bize na kuchati na simu na kuangalia tamthilia, na hutaki kujisumbua kujua kwamba mtoto ameshindaje, amesoma nini, amecheza na nani. Majukumu yote kumhusu mtoto umemwachia dada ya kazi. Je, dada ya kazi ndiye mama? Ewe baba, ewe mama, mtoto huishi kwa kufuata mfano wa wale walio karibu naye siku zote. Ni nani anayekaa na mtoto wako muda mwingi? Naomba ujijibu mwenyewe. Mimi nimeshanawa mikono. Nawapenda. Rohoni mwangu. Hallelujah. Salama, salama. Tetezi wangu anaishi najua.